Bwana Yesu asifiwe, wandugu wapendwa. Ni mimi wenu tena, Shagao Biankuba, na kuja machoni penu. Niwaambie yale ambao Mungu anataka tujue. Acha tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru, ninakuinua, ninasema asante Kristo. Asante kwa muda na wakati kama na huu. Asante Yesu kwa kuwa Mungu uko mzuri, uko mwema. Ninakuinua Bwana wa mabwana, ufalme wa falme. Wewe Mungu ni baba wa mipango, wewe ambaye Mungu baba wa majira na nyakati. Ninakushukuru kwa kuwa uko mwema. Asante Yesu kwa kunipa tena fursa na wakati kama na huu wakuja machoni pako. Asante kwa kuniwezesha Kristo. Ninakuinua Mungu. Acha Mungu uonekane. Acha wewe Bwana uonekane mahali hapa. Usiniache kama la kunipitia. Mungu, nakwenda kufungua masikio ya kila mmoja, yule ambaye atakayesikia, yule ambaye mlengwa wa message hii. Ninakushukuru kwa kuwa wewe Mungu uko mzuri, uko mwema. Asante kwa wema wako Kristo. Naomba hivi ni katika jina lako Yesu Kristo, Bwana na mfalme wangu. Unaweza, una mamlaka Kristo. Naomba hivi. Amen. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wa Bwana. Nitasema ujumbe kidogo ambao Mungu alinipa niwapatie. Nilikuwa nimelala, nikaona ndoto. Niliona sisi tuko watu wengi hapa ndani ya nyumba yangu. Sijui tulikuwa tunafanya ushirika. Alafu tulipokuwa tukifanya ushirika, nikakiaona eti nikasikia sauti inasema eti nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala wala nyumba ya maombi. Acha tusome katika kitabu cha Mathayo 21. Tusome tusikie anatuambia nini. Mathayo 21 mstari wake nitaanza 10 nishuke hadi 14. Inasema hivi: hata alipoingia Yerusalemu, mji wote taharuki, watu wakisema ni nani huyu? Makutano wakasema huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Yesu akaingia ndani ya hekalu, akafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akamwambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mumeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. 14 nasema, na vipofu na viwete wakamwendea mle hekaluni, akawaponya. Amena. Yesu anasema nyumba yake itakuwa nyumba ya sala. Sio nyumba ya waabudu sanamu. Sio nyumba ya wauzishai na wauzai. Ni nyumba ya sala. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi kwa sasa wanafanya nyumba ya Mungu kuwa nyumba ya nani? Inakuwa soko. Watu wengi wanaifanya kuwa soko. Especially before prophet. Banafanya nyumba ya Mungu kuwa soko. Yaani usharati, wanajiuza katika kila njia.
Yani wanauza maji, wanauza maji ya Yerusalemu, maji ya mto wa Yordani. Wanauza, sijui wanauza, yani wakitaka kukombea wanauza. Yani nyumba ya baba inakuwa nyumba ya biashara. Yesu anakataa, anasema nyumba yake itaitwa nyumba ya maombi. Kwa sababu kule kumaombi ndio kuna uponyaji. Kule kumaombi ni dawa, ni kinga tosha. Kule kumaombi. Anasema nyumba yake itakuwa nyumba ya sala. Bwana Yesu asifiwe wandugu wapendwa. Mungu atusaidie sana. Anasema nyumba yake itakuwa nyumba ya sala. Lakini wapastere wengi, pepo ya usharati, pepo ya zina inawasumbua sana. Pastere iko ananyanganya munani wake, anamnyanganya bibi. Pastere anajipermetre na iko anahubiria watu jua kwenda mbinguni. Pastere iko nakia na maji ya upako. Pastere iko nakuja na mafuta ya upako. Anakuja kupaka, unapaka nani ile mafuta. Benyewe wanawafata nabo ni wengine wajinga. Juu kama hauwezi kuwa na akili na kukuwa na ufahamu wa kujua kwamba huyu mwenye niko nafata ama huyu kiongozi wangu siye. Na kwa nini hauwezi ukamwomba Mungu, kumwambia Mungu kama Mungu nataka uniongoze, nataka unioneshe njia. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Mungu anasema nyumba yake ni nyumba ya sala. Wala sio nyumba ya wauza biashara. Ni nyumba ya sala. Nyinyi mnaifanya nyumba ya biashara inakuwa soko ya Walmart. Njoo kwenye wanauzisha kila kitu. Kila kitu mule wanauzishaka. Kule tunajua ni soko. Lakini kanisa ni nyumba ya maombi. Haiko fasi ya distraction. Haiko fasi ya kwenda kuongelea biashara yangu ilienda hivi, vitu vyangu vilienda hivi. Ni fasi ya kufikiri na kutafakari ujio wa Yesu Kristo. Kutafakari nini tuliambiliwa nini leo. Juu twende tuifanyie kazi kile kenye pastor alituambia. Hakuna kufikiria ile. Mungu anasema nyumba yake ni nyumba. Haiko nyumba ya biashara. Ukiona M14 unasikia alianza ponya vipofu vyote walipona. Walimwendewa na kawaponya. Njoo kazi yenye napasha fanyiwa. Acha tuende katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza. 1 Corinthiens chapitre 6. Ndaanza ku 19 kisha ndakia shuka ku 18. 19 inasema hivi. 19 mstari wa 19 inasema hivi. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mulipewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Okay, nitaenda mbele. Huku mbele Mungu anasema kama nyumba yake sio nyumba ya biashara. Alafu sasa tunakia sasa ndani ya mwili. Anatuambia kama mili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Lakini lile hekalu lenye uko nenda unauza huko nje. Na wanawake na wanaume saizi wote wako wanafanya kazi moja. Ile hekalu la Roho, lile hekalu la Mungu, kila mtu anaenda analiuza. Hii mwili wetu, mie kwanza njoo kanisa. Lakini saizi watu wanaenda wanajiuza huko nje. Watu wanajiuza. Ni kama wenye hawajui chenye wako ndani. Hawajue sababu mapasta wenyewe wanafanya hivyo vitendo.
Mungu anachukizwa sana na zina, pepo ya zina. Mungu anaichukia. Anakuambia nyumba yake ni hekalu, ni nyumba ya sala. Na nyumba yake ni hii mwili yenye tuko nayo pia. Hii mwili ni mwili wa Kristo. Ndio anatuambia katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Anasema ninyi hamjue kwamba miili yenu ni hekalu la Mungu. Lakini lile hekalu la Mungu ndilo mnalichafua. Mnalijaza matope, mnalijaza uchafu. Mnasahau kwamba Yesu Kristo anarudi. Jésus revient bientôt. Vouloir ou pas, il va revenir. Jésus revient bientôt. Jesus is coming soon, very soon. In the time you didn't even think that he will come. Jesus is coming. Yesu anakuja, tujiweke tayari. Haiko saa ya madistraksio hii. Haiko wakati wa kusubiria tena kwamba akose atakujaga siku ingine. Mimi kuna mtu aliniambia tokea mlianza sema Yesu atakuja. Yesu anakuja. Akisha sasa twende sasa kwa ule wa Korinto wa kwanza. Sura yake ya 6 mstari wa 18 nasema hivi, ikimbieni zina. Ikimbieni zina. Utanielewa sababu gani nilienda ku 19 na nikuye nirudie 18. Anasema ikimbieni zina. Kisha anasema kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake. Ila yeye afanyaye zina hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Sasa unatenda dhambi juu ya mwili wako mwenyewe. Na ule mwili ushambiliwa kwamba ni hekalu la roho, ni hekalu la roho, ni hekalu la Bwana. Tena wewe unaenda kufanyia tena hako vitu vya mubaya. Unafanya usharati kwa ile hekalu unaenda kuharibu. Unachafua hekalu la Mungu. Unafanya usherati mama mwenye kumbu nyumba. Na jeune fille. Na kuko kitu yenye nilijifunza hapa Rensama. Nilikuwa naangalia kuko show mwa inapitaka ya wakwetu ya Kinshasa. Uko nakutana, nishaona vya mingi. Uko nakutana wakaka na dada, bandugu wanakutanana wanenda kuoana na inakiafikia sawa anajua kama ni bandugu, mimbe ishakuwa mtoto ishakuwa. Njoo kwa maana Yesu alisema ikimbieni zina. Sababu kuna madhara mengi. Munakia kujikuta munatembea na bandugu. Yesu Kristo anakuambia hekalu lake haiko hekalu la nani? Haiko hekalu la biashara. Hapana. Ni nyumba maombi. Sa maison sera appelée la maison de prière. Haiko maison ya business. Wandugu, tungali tunacheza. Lakini wakati wa kulungula ndani ya moto, hakuna mwenye ataujua. Utakona kumbuka. Inakuwaga histoire, benye wanaenda kuzimu wanahadisi yaka. Inakuwaga histoire yenye, yani wepeke unaanza jirepele. Gisi ulipita, na kama wanaweza kupatia second chance haikuwage tena. Ilishaenda. Neema itakwisha. Hii neema yenye kweko inaenda isha. Fanya tu bukaramusi. Fanya vituruturu. Neema yenye kweko inaenda isha. Neema haitaishi milele. Neema haitadumu milele. Neema iko inaenda isha. Wakati wa neema unaisha. Jikumbuke mahali uliangukia. Umurudilie huyu Mungu. Umurudilie huyu Yesu. Yesu bado yuko kwenye kiti cha neema. Anakutaka. Usiendelee kuchafula hekalu lake. Umurudilie Yesu Kristo. Umurudilie ye mwenyewe tu. Ye mwenyewe Yesu Kristo. Nitasema ingine maono yenye Mungu amenionyesha. Nilienda muvile moya. Vile moya sikuelewa kama ni vile gani, lakini kwa majenzi ilikuwa inaonekana kama Europe. Ilikuwa inaonekana kama Europe. Juu majenzi ya Europe iko preske sawa. Alafu nilipofika pale ilikuwa fasi moya publike. Banajenga
mastatu. Banajenga mastatu za mingi sana, za mingi kabisa. Sasa zile statu zilikuwa statu za wanaume. Alafu banamuke ndio wenye balikuwa wanagombania. Kila mwanamke alikuwa anagombania kwenda kufanya nini? Aende kutafuta nani? Kutafuta bwana yake. Batu wanalala na statu. Banasikia kwenye nivo ya ubaya inafika. Ubaya unafika mpaka kunivo ya yulu. Mpaka kugisi Mungu anagazabika sana. Banamuke wako wagombania stati. Zilikuwa za mingi. Niliona zilikuwa za mingi. Bako wanazigombania. Kila mtu anataka alale nayo. Sikia kwenye ubaya unafika. Sikia nivo kwenye watu banamkasirisha Mungu. Ona nivo yenye batu wanamkasirisha Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wandugu wapendwa, uko mklasi gani? Uko munivo gani? Uko wapi? Uko wapi? Tumurudie Mungu. Tumurudie Mungu. Make vibaya vinakuwa mingi akose inapita Sodoma na Gomora. Siku kwa wakati ya Sodoma na Gomora, lakini kenye tunambili waka iko kunivo ya yule. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Tumurudie yeye Mungu. Kiti cha neema bado kikingaliki. Lakini saa takuja utavumilia weye. Utavumilia moto wa jehanamu. Hii moto tu yenye natulunguzaka tu, hii moto ya jua na hii moto tunapigisha kumafiga siba mama, inakulunguza kidogo na kukosesha amani. Sasa ujikumbushe na ujiulize kama huyo moto wa kuzimu utauvumilia. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana kwa kweli. Bado kuna neema. Mungu wa upendo bado iko. Yesu Kristo anakuja. Tuache kuingia muma distraction. Distraction ziko mingi sana. Distraction ziko mingi sana. Na mwe watu wenye mnaenda kumakanisa. Siombe hata Mungu akupatie, akuoneshe, akufungulia, akuoneshe njia gani unaweza kupitamo. Mnakuwa mna sababu kama neno linasema mwisho wa mwaka, mwisho wa dunia, wengi watajita wa profeti. Wengi watakuja kwa jina la Mungu. Mungu atusaidie sana. Na akupatie neema wewe ambaye ungali unatembea katika giza. Wewe ambaye ungali unatembea, ungali unarandaranda ndani ya hii dunia yenye nenda isha. Tunasababu kama tuko tunaishi mwa hii dunia, tuko mugaranti. Na pia tuko na maisha ya garanti. Ni maisha yenye haiko aseme tuko na vie yenye kwa indetermine. Maisha yetu iko na mwisho na tena ni ya siku kidogo. Tunaenda ku expire. Tuko tuna expiraka. Unaona jirani anaenda, unaona kama ni amuza. Unafikiria kama akose wonga na masiku. Unafikiria kama akose wewe uko sawa utapona. Hapana, hakuna kupona yenye utapona. Ni kuendelea kuomba tu neema Mungu. Asante na Bwana awabariki. Na Yesu asiporudi, nadhani tutaonana tena wakati mwingine. Acha tuombe. Mungu wa neema, Mungu wa baraka, ninakushukuru kwa kuwa Mungu uko mzuri, uko mwema. Ninasema asante Kristo, Mungu wa kuitwa na kuitika. Ninashuka chini ya miguu yako. Hawa ambao umenipa Mungu, hawa ambao wanaenda kusikiliza hili neno, ninaomba uwabariki Yesu na kuwarejesha mara tena mikononi mwako. Mungu, hawa ambao wamevunjika moyo, ambao wamekata tamaa, ninaomba uwarudishe Kristo. Usiwache kama wala kuwapitia, kwa maana uko Mungu mkubwa, Mungu wa ajabu. Hawa ambao wana magonjwa sugu, magonjwa mbalimbali, hawa ambao watoki vitandani, hawa ambao Yesu wamekuwa na magonjwa ambao wataki kupona, hawa ambao wameambiliwa kwamba wana siku chache ya kukufa, Mungu wa uzima, uwarejeshe, uwaguse Kristo ili wakuwe shuhuda. Usituache kama wala kutupitia, kwa maana uko Mungu wa ajabu. Gusa kila moyo Bwana uliovunjika. Gusa kila moyo ambao umevunjika kwa sababu ya kiongozi wake. Gusa kila moyo ambao umevunjika kwa sababu ya jirani. Baba, ninakuhitaji. Ninaomba utende ishara zako Kristo
kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu. Naomba hivi hata milele. Amina. Jamani, Mungu akitujalia mara tena tutakutana. Asante.